Isn't nudes? Nikulize. Do you think siwezi piga bibi yangu nudes? Ah. Sasa unajua mimi ni CJ Peter production huwa napiga picha zozote ambazo labda mtu ameniitisha na hiyo ni kazi. Kwa hivyo your wife kama ameniitisha nimpige nudes photos, sidhani kama kuna makosa kwa sababu ananilipa na niko kazi. No. So ndio maana nikampiga hizi picha nyeti. Unaona kwanza hii haga. No, listen. Wacha nikwambie. I have a phone. Naweza mpiga nayo picha. Najua. Sawa. Najua. Nudes. Kwani wewe unafanya kazi gani wewe? Ndio unapiga watu nudes. Kwani unafanya kazi ya nini? Ah, sasa mimi nafanyanga hiyo kazi ya kupiga watu nini? Yaani ukiniitisha nudes na kupiga, ukiniitisha plain na kupiga. So mimi nafanyanga kazi yoyote bora tu Goja. Ni photography. Ni scrollie hii simu chini. Unajua wewe unanionyesha hapa juu na pengine yuko chini. Unaona kwanza ile siku alikuja na si kapinge. Mimi ndio nafaa kushika ukis. Simu ni yangu ama ni yako? Simu ni ya nani? Ni yangu. Wewe nakuuliza simu ni ya nani? Ni yangu. Haya, scroll chini hata kama simu ni yako. Ni sijakwambia ushike simu, nakwambia scroll. Do you know how to scroll? Ndio hivi. Wewe brother, hii hapa niambia alikuwa amejipaka mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe. Squeezy, mafuta ya ng'ombe bado inajipakwa. Alikuwa ameniambia amepaka haga ya left ndio maana iko hivi black. Unajua acha angalia. Hebu angalia. Angalia si ni haga ya mrembo wako na ni black. Aya, kama unafanyanga hii kazi iko wapi za warembo wengine? Nionyeshe. Nionyeshe. Ndio hiyo. Unaona huyu? Huyu. Huyu anaitwa nani? Jerry. Na si bado ni yeye. Ah. Bado ni yeye. Hmm? Bado ni yeye. Wacha kuniambia tu Jerry. Hapa alikuwa na ka black. We, na anavanga na unanona. Na unanona anakuanga na tong soup bro. Anakuanga na tong soup. Cheki. Usiniambie mambo ya tong. Wewe unanunuanga tong? Wewe unajua biashara ya tong? Unajua biashara wewe? Enda kabisa na usionekane. Wewe unanunuanga hii tong? Ah, sinunuange tong lakini wewe unapambanga mrembo wako. Unajua sina. Kwani napamba nikupambie? Bro si kwa ubaya. Hata kama wewe unampiga nudes photos. Si kwa ubaya, mimi niko wera bro. Mimi naomba tu unisamee kwa sababu pia kuna mtu ambaye anafaa kuingia sasa hivi ili nimpige. Yeye hataki nudes, anataka hizo magoti, game maska maana nenda. Wewe ongea lugha inaeleweka sawa. Ngoja toa hii. Unajua hii pengine ndio unatumiaga kumpiga pia. Napiganga na hii iko sawa. Sasa fanya hivi kwa sababu unapiganga watu vitu ambazo zenye sisi tunaweza kuwapiga kuanzia leo hii wewe. Ah, bro fanya hivi. No, fanya hivi bro. Fanya hivi. Wewe fanya ile kitu unataka, lakini nimekuambia siwezi kurudishia. Kazi yako ujue imeishia hapo. Sawa. Lakini hata kama napiga bibi yako picha nyeti, mimi si ananilipa. Si ananilipa. Anakulipanga pesa ngapi? Yenye ambaye simpeangi. Wewe unampeanga 150 haga moja, 150 haga hiyo nyingine. So hiyo pesa unajua kwenye inatokanga. Unajua pesa kwenye inatokanga? Eh? Unajua pesa kwenye inatoka? Ah, ananitumianga tu pesa. Unajua pesa kwenye inatoka? Sawa. Fanya hivi. Kabla biashara nyingine achana nayo. Cheki ah. Bro fanya hivi bana. Nipe kamera yangu bana. Manze hii ni jamii ya Waluya na nitakulaani bana. Wewe shida ukigota hapo hivi nimeenda. Tabanga tu nini matunda basi alafu ni yakulaani.